Sandi sana ende kanaka yoba webala wende na kwedu kesi ana kwelo la kedembeo. Ende kiokone cha omonde. Gaitune ngaimo sio dhambeza mudhena. Tuina itumi sio ndesi ya utungi ya ngaimo vea. Nekweza ne watu nengathazo. Mana, every day is a gift and from God. Kuja ni mudhena wa omonde. Ne mudhen sio kuma balabe yoba. Kuni tailite kuotania na kuwewi ya mudho. Nene na kuya kanaka yoba ya kuwe makiondu ando measia. Nekweza vea ando ingi mando mea SMS na mando meete. Ene pea angania meonzuka na ekata. Pea angania manaisia na manasia. Kanaka yoba na ekata. Pea ando mana nene yodhoku. Pea ando mana ambilele ndacho itensio. Kanaka yoba na ekata. Can I tell you something kanaka yoba? Don't listen. Ethanu ando adhiba asa. Kanaka yoba, don't listen to what people say behind your back. Nekweza dhani God is bigger than their witchcraft. Ethanu endodhi baasa. Ona Yesu wa mwenene wasuka wa. Aka ilelwa maundo mainge. Ake wetu meyabina wake bindu. Ona ne watu iwa mbea wa magavana. Na ilelwa maundo mainge andu moka ngose si obongo. Na si unya dhani okose mwinge wa obongo. Lakini tiwa ona Yesu ndaa sungia. Ageti yobi indio na ndaa sungia. Kanaka yoba, ene don't give naysayers ene your time. Ekana na angewasi ya madhedi kanaka yoba. Ekana na angewasi ya asukani na madhedi measiata kana meekata. Don't give them your time. Don't waste your time and energy kanaka yoba. Dukana angebi na waku une dhani ukakoma na stressi. Nundu wondu madhedi measia. Nikweza God is bigger than their witchcraft. Kukanaka yoba, don't even mind or listen to what people said behind your back. Nikweza God is bigger than their witchcraft. Ona makeza manaisie, ene dhani ndoto buwa mwayozo, ti mongai. Ona keka manaisie, duwe bandu wendete, ona duwe mina mwakozu. Kanaka yoba ti mongai. Ona makasia we na majini otena mo, kanaka yoba ngai, newese ngoo yaku. Kujani ya kana na undu wando measia, kana mana neni. It doesn't matter any word they said and planned behind your back. Nekweza God is bigger than their witchcraft. Yesu Kristo ndedhu kiasia madhedi. Aya kana na mama kanea na makabuwa kanyo make somina. Lakini wa mwene aendeja na maundu ala make. Nundu kilangu enda uwele wekana ka yoba ukweli wa mambo. Nekana dhani betrayal is part of life. Pakethi ya wa ndome ukumena na ndome ukuike ya fitina na ndome ukuchimba. Kana ka yoba betrayal is part of life. Nicho wani ya Yutasi Apostle Judas Iscariot. Avikeja kubona ni ya bwana wake. Nicho kuona anaitha ma Yosefu. Maithosi ya brother wake. Maka mothosi ya maka kwa tambesa. Kukana ka yoba. Ekana nala maisha na meka. Betrayal is part of life. Maisha ala makethia wanandu mafi. Tina nandu make weu. Mothana kothio longi. Kudani manaka na wenanga imo nene. Na kila mku yengi mkwe ndoma nenati. Yani betrayal can never stop the plan of God for your life. Ine mana kubona neye. Lakini kanaka yoba, tanisi ana the people that walked away. Nganya na imonana wa, na yune mwomaitha wa kwa enene yodhoku. Nganya tina imwe na mutethi na eka onane mbuloko. Kanaka yoba onakiuki ikawomache. Nekweza betrayal can never stop your purpose. Nekweza kanaka yoba, betrayal can never stop your destiny. Yosef mkaine wabange ito muadhima. Onana itha meadha na keweu, keuke lasi ya mubango wangai. Giaza na wewe Jeff watukutuku. The people that walked away, the people that left you, andu wala mana ya nanau, na manoke la mana utia, andu mamu si maiba manaku, andu mamu si mama, yani mama ndiwa mainga lela zaku. Kiwana kika utele mie. Nekweza it is not going to hinder you. It is not going to stop your purpose kanaka yoba.
Keuke isi eda mebango ya ngai. Mundu weta wa Fred Kamula. We ngolu nekesao. Kedha nyamosi. Kwetha andu mamosi. Ene measia na measia we na majini. Na ndwe na mo. Keuke isi eda mebango ya ngai. Maisha ane magu. Kukana kaa hiyoba tulia. Gai witune ngai mosio mwadana kothio longi. Kenu kila kengi mwenda uwelewe. Mwadana ane wa omwande. Pia ndwe ingi maasi yaka na. Ayeka na kaa hiyoba e. Ena nienda kuwadhi mwane nebode te. Ngau mnyandembo ngeka na ngeka. Lakini nienda umane kana kaa hiyoba. Ena kubanda mbewe koke ngwa kana kaa hiyoba. Gai ndadhi maamundu nekweza no bandi ya mbewe. Gainde kuwadhima nekweza ne umisia noti ya ngili wabanda mbeo. Gainde kuwadhima nekweza ne umisia ngili ya kumi wabanda mbeo. Lakini the blessings of God, they are attached, yani to obedience. Kanaka Yova, the key word attached to the blessings of God is obedience. Ethanduwe mwewi kanaka Yova, ona waunya milioni ni mana. Kaini no wadhembia na angaia lea mdembo lake. Mundu weta wa Anania na Sabaila muka wake. No maeti ya mdembo nzio kanisane. Lakini nga ya melea. No ndo wangolo. Nekweza maina waseleke. Kukana kaa hiyo batanisia. Ene weka le maisha alo kuenda. Nengina nengo thio dhembai. Nengo thi kumia mdembo enoi. Nene na teve si arambini la pasta. Nena thowea kanisa kenana kena. Nune kie meko masio. Lakini kubanda mbeu kana kaa yoba kui kuoka kui kuwete ya baraka. Na kui tumothie tune. Na kui that the key word attached to the blessing of God is obedience. Edha wimbama tuwa edha ngui wande kana kaa yoba ni endoma na kanane mana. Lakini wana wekalanga ine onoka themba kalwela tola mama wa umasia. Yani tola mama waendiwa kana kaa yoba ngaine waku wadhima. Mudhana kuthio longi. Kutaanisi ya kana kaa yoba na andu mamusi alama tengalila laku. Taanisi ya kana kaa yoba na ananau alama ovete kinyume naku. Nekweza they are not powerful than God. Kana kaa yoba taanisi ya na andu alama ukuawa, andu alama na utie mothanga. Kiwana chaili kilaili toku babaicha. Nekweza they are not bigger than God. Andu asuti mwanene kutenga yula wendene waku. Kana kaa yoba, nene se kana dhani, ene you are really disappointed. Nene se ngoja kune tolekete. Yani somebody betrayed you. And kana kaa yoba, you are really disappointed. Nene se kana ngoja ku, ene nendoleku. Pengine noto anaitho neke wefitina, uka hutua uyane. You lost a job. That is a closed door. Usune muamo, unavi ingiwe, nekweza yundweke baluane. Lakini can I tell you something? It is not going to keep you from your purpose. Kiuke leo sieda na keisieda mebango ya ngai ekia ni ya maisha ne maku. Kana kaa yoba taanisia na madhevi. They are not bigger than God. Madhevi timwa nene kana kaa yoba kute ngai ulawe ndene waku. Nweze kino kimwe andu ni menda kuwathi mwane ngai. Andu ni menda siyama ilasie kanisane. Lakini maikwenda yani kumesi ya madhena na matatu wa mota angeyo. Lakini kana kaa yoba, I want to assure you. And before God is going to bless you. Kana kaa yoba, and before you enter a place of rest. Kana kaa yoba, before you reach your destiny. There will be some test. Usuni uo kweli wa mambo. Utanamba kuwadhimwa, utanamba kukela. Utanambo wikabalanga yuko tuwaite. Kana kaa yoba kukeadha na matatua. Kana kaa yoba bea na mutiani. Kana kaa yoba bea na makaona madhena. Ana maisilaeli madhabi kakanaane mana. They had to fight kana kaa yoba. Zailasi mama ende mako wakite. Lakini maina angaimu nene. Ulawa masindane ya kujani upende usipende. Kana kaa yoba before you reach your promised land. There must be a test. Utanamba kana kaa yoba paloku endothi. Na paloku ode tobike. Paanzi yane nebatuwa naitha na matatua. Paanzi yane nebatuwa naitha na weu wadhali. Lakini niendoma na kanangai. Eba mwena aku na engalela laku. Kana kaa yoba teimina. Niendo kwa tha niendeto siena bina. Na niendaka na kaa yoba kabikeja kuekeja.
ne kwetha ngai witu ne ngai musio na ne ngai we wendo nene seka na mathina we na mama inge lakini ni ndoma ni ati kanadha ni God is bigger than your problem ene God is bigger oneza we mo wau oneza taalamu maisiata ni ndoma ni kana it is not over until God has spoken meli na madha maima na kwango ne kwetha mwana inya ula weta wala salo aemoko Nela Yesu wabikia Bethania, nitiona madha, amu ya keka weba, mwana amu ya itundakua. Lakini Yesu amu ya noinyo wadhaji ucho. Ame ya betanga iye vya, na wona wete kila nukuona olene wanga hii. Kana kayoba, ekana nondu watala manaisia. It doesn't matter any word the expert have said. Oneza manaisia nukua atakana. Kana kayoba, it is not over until God has spoken. Aijalishi manaisi hata. Lakini ngai, noto na kuhiku wabosia, onedha na kitali anaisi hata. Nekwethe wa ngai witone munene, our God is bigger than your problem, kana ka yoba. You are going to overcome all the challenges and the problem, kana ka yoba. Isitwa ni ya Yesu. Sema napokea hiyo. Kana ka yoba ni na kuadhania. Kana palio thokuwa na weba, othio thengela diyamani za kuenge. Isitwa ni ya Yesu. I declare kana ka yoba. Pinani wangai. Kana no evil shall befall you. Kana ka yoba. Isitwa ni ya Yesu. Ondu wana maisilaeli. Ngai wa matangide. Ama the sio kombone. Pada misili. Ama tivu ukanya. Nekwitha mobe tu okombone. Miaka manana na miongo ya tatu. Lakini pinani wangai. Ngai ama tivu ukanya. Isitwa ni ya Yesu kana ka yoba. Maundu wala makuwa vete. Isitwa ni ya Yesu. I declare you are delivered and from wicked men and unreasonable women. Sema napokea hiyo. Kana ka yoba, daka mene ya Yesu. Undu wana maisila ali madha iwe. Kuma baja misili. I declare and you are delivered from evil and unreasonable men. In the mighty name of God. Alama kuwavie, alama isi ya kanakana kaa yoba ndumela. Isitwa ni ya Yesu, gaino kothi kuoti hivu ukanya. Pala weke iwe. Kanakaa yoba ni ndoma ni ate. Inuto naitha na makao, inuto naitha na matatwa. Lakini a battle doesn't mean you are defeated. Kanakaa yoba nduwe kote elemane kwetha we mwawu. Nduwe kote elemane kwetha we na madhena. Nekwetha kwetha we kaone. Kanaka yoba, you are just in battle. You are not defeated. Kanaka yoba, nduna asindwa ne maundu. Maundu ti mana angeku, kanaka yoba. Okite itakuweza no matatwa. Aya no maweselo. Pendo kia mundu abedineki mpenda amani. Umweka na aya no maweselo, nduna asindwa. Kanaka yoba, then you are just in a battle. You are not defeated. Mundu ita wa kandeti pita nzomo. Ni andoma na kana kwetha we kaone kana matatwani. Padio maanisha kana you are a failure. No, kana ka yoba, a battle doesn't mean you are a failure. A battle doesn't mean and you have been defeated. Lakini it is an opportunity dhani dhangai akabikeza otaiwa. Mathinala we na moka na ka yoba, ndukone tameo kumina. It is an opportunity and for God to be glorified. Ila Shadrach, Meshach na Abednego, mekiwe mwakine na male ovya onake musumbe ne waumisi okose kana dhani painga yunge. Kuka na ka yoba madhinala weselete isitwa ni ya Yesu madhuke toko mina. Lakini ne kananga ya kabikeza kwezona niya isitwa ni ya Yesu Kristo. Kuka na ka yoba nuka make. No, dhikuwa na ngai, alio sinda ni abalabe ya maitha maku. Sema napokea hiyo. Kana ka yoba, I decree nina kwadha niyange mina. Kana zani no man, zani paimo nduwa na weba, oneza ni muoi katengo. Kana ka yoba, I decree in the name of Jesus. Kana ka yoba, zani every circumstance, zani men, material and finance, kana ka yoba, shall fall in place. Then it will cause you to move to the next level.
Kanaka yoba nene senuenda mbesa ukamino keleelia mwako. Kanaka yoba nene senuenda mbesa nekano kamino keleelia puloti. Kanaka yoba nene senuenda connection ya mbandu nekanama kaumande yesi ya uya. Kanama utethe yesi katika uduma yesi tuani ya Yesu. Nina kwa dhania. Kana dhani every circumstance. Kanaka yoba men, material and finance, they are going to fall into place. Yani to cause you to move to the next higher level in the mighty name of God. Kanaka yobo zambia mudena. Yani declare kana the grace of God is working in you in the mighty name of God. Amen and amen.